Habari za jioni mpendwa mtazamaji, karibu tena kwa ajili ya kupata utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Na tuanze utabiri wetu kwa kuendelea kuangalia hali ya mwenendo wa mvua hapo nchini kwa muda wa saa 24 zilizopita, ambapo tunaweza tukaona maeneo mengi nchi yetu yameripotiwa kupata mvua katika viwango tofauti, na kituo chetu cha Dodoma kiliweza kuripoti mvua milimita 66.6, ikiwa ni kiwango cha juu ukilinganisha na viwango vingine vilivyoripotiwa. Hali ya mvua hapo nchini bado inadhihirishwa na picha za satellite ambazo zinaendelea kuonyesha hali ya mawingu yanayoweza kusababisha mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Na usiku leo matarajio tu kwamba katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya ukanda wa Victoria na kule magharibi ya nchi, kutakuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo ya kati ya nchi na yale ya nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia yale mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine hasa maeneo yote ukanda pwani ya bahari Hindi tunatarajia kutakuwa na yale mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati Morogoro na kule Ruvuma tunatarajia yale mawingu na mvua katika maeneo machache. Na kwa kesho ni matarajio tu kwamba katika maeneo yote pwani ya bahari Hindi tutaendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na yale ukanda wa Victoria tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Hali hiyo inatarajiwa itakuwepo pia katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Yale maeneo ya kati ya nchi ikiwa ni katika mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na maeneo ya magharibi ya nchi tunatarajia hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo kwa baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Kule Ruvuma pamoja na maeneo ya mkoa wa Morogoro tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu na mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na upepo katika bahari ya Hindi kwa kesho unatarajiwa utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitoka kusini mashariki katika pwani yote ya bahari, na hali ya bahari inatarajiwa itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na katika ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo. Hapa nchini tunatarajia kesho kiwango cha juu cha joto itafikia nyuzi joto 33 kule kisiwani Zanzibar. Na mawio ya jua natarajia atakuwa mpenzi katika mji wa Mtwara saa 12:24 na kuchora kule Kigoma saa 1:24 nyakati za asubuhi. Macho yake atakuwa mpenzi katika mji wa Mtwara saa 12:21 na kuchelewa Kigoma saa 1:05 nyakati za jioni. Barani Afrika kesho kiwango cha juu cha joto kitakuwa nyuzi joto 43 katika mji wa Jamena kule nchini Chad. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.